I'm Angela Wetaba. I'm happy today, as this is my day. Kasa nyumba moja. I'm happy today, as this is my day, and I thank God for this gift of the day. By the grace of God, we're making it officially, and I thank God for rich. Naitwa Isaac Chele. Shukuru Mungu kwa siku hii ambayo Mungu ameifanya ikawa jinsi ilivyo. Na nina matumaini kwamba itakuwa siku nyingine very very successful. Angela huyu kumpata ilikuwa njia nyingine ya kupendeza sana. Manake siku ya kwanza kukutana na Angela tulikutana tukiwa mission pale Shikatania. Si. Na hiyo mission tulikuwa tumewekwa pamoja na yeye kuhudumu kwa kitengo cha praise and worship. So tuli praise vizuri mpaka praise ikafika mbali nafikia leo. Na she's a good lady, so much understanding. Nampenda tu, alafu ni mrembo, alafu ni mshoto. Unajua watu wa shoto kwa nzuri sana. Love is a good thing. Indeed, it can only be realized when you find the right person. Ukipata mtu mzuri mwenye mnaelewana vizuri ndio utajua love is a good thing. So ndio sisi tufikie mpaka viwango hivi ambavyo tumefikia leo. Indeed, I can attest to it. Love is a good thing. So, naomba Mungu azidi kukufanyia mazuri. We make a good couple until death does us apart. Usiku watalala, bado tunapendana, leo tunaoana. Walisema mchana, usiku watalala, bado tunapendana, leo tunaoana. Sweetie, sweetie, baby love. What a... Oh baby, yeah. Oh baby, yeah.